Hello, natumaini kila mtu ni mzima siku ya leo na nataka tuongelele pin ama safety pin. Kila mtu, nieleze tuna pini vipi? Niambie kunaenda vipi? Jamani hatujui. Tunatumia pini gani? Provided hiyo pini inapinika. Si unaona yangu? Nimetoa ile nyingine inakuanga na maridadi. Msije mkaniambia, mbona unatumia pini sijui inakaa aje, tutatoa wapi? Kwa sababu ile nilipata kwenye nguo yangu. Unaona? Tunatumia hii. Allahu Akbar. Kiasi. Kwanza adha niishe. Haya, tunaweza endelea, adha nimeisha. So, respect the adha. Okay. Ukiona pini kama hii, kwanza subscribe my YouTube channel, tuendelee. Hii pin ina mambo mengi sana. Ukiona mahali ni kama mambo hayaendi vizuri, hii pin kwa nguo yako. Ukitaka kuomba, unaomba. Ukitaka kumeditate, unameditate. Yaani, hii ni safety pin. Na it protects you from spiritual attack. Unaona? Mambo yako yamefungwa, yatafunguka. Juu kuna kitu huwa kimekufunga tu kidogo. Na ukiona haifanyi kazi kwako, oga na chumvi. Kwanza punguza maswara yenye kwa mwili wako. Wewe uko hapo. Uko kazini, iwe uko wapi duniani hii. Hii inakufaa. Si ati ya watu wa Gulf peke yao. Watu wa Gulf unaona wanakomenti sana juu wanakanyagiwa sana chini na Waarabu. Unaona? Mahali ulipo, unatoka, unaenda wapi? Tumia. Unanyimwa mechi na bibi yako ama na bwanako, tumia hii. Provided uko na hiyo nia. Hiyo nia. Njia ya kupewa match nipewe. Hiyo mechi naitaka. Nitapini hii kwa kitanda yangu, kona zote ya mattress. Unasumbuliwa na jini mahaba. Pini hii kitu kwa nguo yako kilala, eka kwa pilo yako. Hakuna spiritual spouse atakukaribia. Hakuna. It's protecting you. Na mwenye anashuku anaweza enda kwa Google ama akafanya research kwa watu wengine. Mimi najua kutoka utotoni. Kwa sababu nyanyangu alikuwa anatumia. Na hizi ndo zilikuwa zinatumika kufunga mabinda. Yaani kufunga napkin ama ile leso wamekatakata kushonea mtoto wako. Kwa hivyo unaipini tu, simple and clear. Unaona? Unaipini tu hivyo. Once. Kuna njia nyingi za kupini. Kama mtu anataka kukufanyia mabaya, anaweza tumia pin kukufanyia mabaya. Mpaka ile siku ataifungua ndio mambo yako yafunguke. Kwa hivyo kuna njia nyingi za kutumika. Wachawi wanatumia na sisi wenyewe tunatumia kujisave nayo. Unaona? Hata miti wachawi wanatumia kurogea na sisi tunatumia kujicleanse tukue salama. Kwa hivyo kuna style nyingi sana. Unaweza ona mtu ameipini tu lakini iko na steps zake zingine yenye siwezi wafundisha kwa sababu utakuwa unafanyia mtu mabaya. Unaona? Ukiona mtu ameendelea sana na mambo yenye hayafai, unapini tu ile pini yako ukifanya mambo yako ya muhimu na unaona mambo yako yanatendeka. Inakuanga na revenge mbaya sana hii, usiione hapa. Hii kwanza hii kwa hawa wasichana weupe wanatufunga nayo. Hii hata Mwarabu hawezi kukuongelesha. Hii kuna venye huwa wanapini. Lakini sitawafundisha hiyo. Hiyo ni uchawi. Sifundishe uchawi. Nafundisha venye utajisaidia. Unaona? Kwa hivyo ukifanya kazi na hawa wasichana wa Asia, angalia venye ameipini. Ukiona kichwa kinaenda chini, jua siku nzuri. Anza kujua venye utajinasua. Kuoga na chumvi, kuomba, kuambia Mungu akusaidie. Unaona? Kuna zile mara unadunga. So na mimi nimedunga mara moja. So kuna zile steps unadunga. Ngapi? Ndio pini. So unaonanga unadunga. Wanadunga wakiongea. Mwarabu asikuongeleshe. Mimi nitumwe tu. Wewe usiwahi tumwa. Uonekane mbaya kama hivyo. Nishawafunza.